Professor George Wajackoyah. Karibu sana. From the demand for you. Kina Records. Kina Records. George Silva. Lamonike. Kura zote kwa nani? Wajackoyah. Wajackoyah. Nani uyo ana mpinzani? Wajackoyah. Wajackoyah. Legolize bangi na nani? Wajackoyah. Wajackoyah. Madeni talipo na nani? Wajackoyah. Wajackoyah. Professor George Wajackoyah. Professor George Wajackoyah. Professor George Wajackoyah. Prezo Wajackoyah. Wajackoyah, sasa mzee, niko na swali. Iyo bangi utapanda itusaidie na nini? Sisi kazi yetu ni kupanda iyo bangi na kuuzia wale wavutaji kule nje. Tupate hizo hela, tujenge nchi yetu. Sawa mzee, shwari kabisa. Lakini sasa, wanakuwa itatuharibu vichwa. Let us face reality. Kama kuna kitu ambayo kinaweza kuinua uchumi, na tuifanye vizuri. Tutengeneze iyo bangi. Naweza kutengeneza sabuni kwa hiyo bangi, dawa kwa hiyo bangi ya kansa, na nini, mbegu zake tutumia kwa njia nyingine, it's okay. Prezo Wajackoyah, na bangi gunia 50 ni pesa ngapi? 3.2 million US dollars. Na uoni ya watu wenye tunapigia kura wezi, bado watatuibia hivo hivo. Ya wezi kula kwa serikali yangu, tutanyonga wewe. Yes, Mr. President Wajackoyah. Tukisha kuchagua umekuwa president wa Kenya. Tumepanda bangi, itatusaidia na nini? Pay off the Chinese. Take that carriage, kale kachuma kutoka Mombasa mpaka Naivasha. Tuweke kwa meli, tuweke magunia 500 ya bangi kwa hiyo meli. Tuambie mchina ingia hapa, rudi kwenu. Because they are really thank you Mr. President. God bless. Johncena Silva. Kura zote kwa nani? Wajackoyah, Wajackoyah. Nani uyo ana mpinzani? Wajackoyah, Wajackoyah. Legolize bangi na nani? Wajackoyah, Wajackoyah. Madeni talipo na nani? Wajackoyah, Wajackoyah.